Nasikia Mogotio anasema Sudi yako hapa. Imagine. Nandi Ndizo anasema Sudi yako hapa. Kila mahali anasema Sudi yako hapa. Juzi azingishi ikiendelea Sudi sijui anapaga nini. Yaani niwaulize. Hapa niko kwangu sahi. Juzi wakisema wanene ya Chalilim, sijui Bitok, sijui ni kaunti, niliwaambia mimi sipangi anything. Nitapanga baada ya mwenye ameshinda, nita deal na ye, na unajua mimi nitajua deal na wakora. Hata sahi wanasema ati sijui niko na deals, sijui niko Mogotio, sijui niko wapi. Yani nyinyi watu. Mimi kwani mimi ni ghost. I'm not a ghost. Niko nyumbani, nimechoka sana, niko na kazi mingi. Msisahau watu pia mimi niko na kazi yangu mwenyewe na niko na kunchu zinaitwa Capsarit. Oh, Sudi yako hapa. Mara Sudi alikuwa na hadi usiku. Mara Sudi sijui alikuwa wapi saa ngapi. Na wacha niwaambie wananchi, msipotange maneno ya wajinga wengine kama mtu mwingine anaweza uberi. Mwenye alienda US, hata mama yake na baba yake walikufa, ajai kuja nyumbani kwa sababu ya ujinga. I'm not interested anywhere, but let me tell you my interest where it is. Interest yangu number one ni wa Kalenjin kama milida yao, among of their leaders, tuelekeze watu wetu kwa njia mzuri. Muni accuse kwa maneno ya masop, I'm ready to be accused, na ndaomba msamaha. That's what I was too direct. Mana ya jembe ine na uongo mingi rika baba yangu, lakini anaongeanga uongo hata anachadanganya tata yake. Number two, kitara kiena nyumbani kesho, niko na ka influence kidogo, muni abuse. But anyone, hata ya manda wea nani, manda kwa nitrafiki yangu, kando tunalimananga lakini nitrafiki yangu, Chalile mindo nilimutoa Kanu, kama muna habari, Bitok ni kama ndugu yangu, so, yo ingine musini accuse, muni accuse tu kwa mbili peke yake. Accuse me for masop na deals. Na Alfred ni kama ndugu yangu, lakini ni kichwa ngumu sana. Na ako na ambitions ya hewa kwa heri.